Mwenyekiti, pole kwa haya matokeo ambayo umeyapata kwa siku ya leo. Tulivyozungumza kabla ni tofauti na hiki ambacho kimekuja kwa. Tuambie kile ambacho kimewaangusha siku ya leo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na lazima tukubaliane na matokeo yalivyokuwa. Haikuwa siku nzuri kwetu kwenye vitu vingi ndani ya pitch, lakini mwisho wa siku lazima ukubali kwamba bahati mimi naamini imeangukia Azam FC leo. Tumecheza vizuri, composure ilikuwa ya hali ya juu, lakini bahati ndogo ambayo wao imeangukia tena kwenye extra time, mistake ndogo tu ambayo ameifanya Baka imeweza kuwapa goli la 3, goli la ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunataka kila kheri kwenye hatua ya finali ilipokwenda. Ni kama kulikuwa kuna kukata tamaa hivi kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda kwa mashabiki pia, lakini kwa wachezaji. Concentration ya Azam ukiangalia walikuwa wanahitaji kwenda kwenye penalty kwa sababu walikuwa pungufu uwanjani. Na sisi tulikuwa tuna push tusiende kwenye penalty, tuna faida kwa watu wengi uwanjani. Moment kama hizo kwenye mpira huwa zinatokea. The more una push, concentration ya kujilinda pia inakuwa ndogo. Kwa ule mpira ukiangalia ilikuwa ni 50-50 na bahati mbaya Baka ni mara chache sana anafanya makosa namna ile. Kwa hiyo ni bahati mbaya unaweza kusema amecommit kosa ambalo limehukumu season yetu kwenye CRDB Federation Cup na amekuwa ni kipigo cha kwanza baada ya misimu 5 ambao tumeshiriki. Kwa hiyo ni wakati wa kuumia, lakini we are very proud na success yetu ambao tumepitia kwenye mashindano haya for 5 years. Leo tumefungwa mchezo wa kwanza, mchezo wa nusu finali. Nasema alhamdulillah tunajipanga kwenye hatua inayofuatia. Japo sijaangalia vizuri kwenye TV. Lile goal la Depu ni offside sio offside? Yaani nina mashaka makubwa kulikweli. Kama nyie mtaenda kureview mtatuambia na sisi kama Mohamed Mkono alihukumu sahihi. Mimi nilipo jukwani sikumuona Depu kama yupo kwenye eneo la kuotea. Nimeona ametoka nyuma ya yule Twalibu nafikiri akaenda kafunga ile goal. Sina uhakika, lakini kama basi ametukosea sana. Lakini najipa muda kidogo tuka review hiyo. Vipi kama ikiwa ni haikuwa offside? Sasa tunacheza kubadili zaidi ya wao tu kuendelea kuongeza umakini, kwa sababu kwenye semi final unapotengeneza kosa moja kama hilo linaweza kuwa na hatima tofauti. Hivi tungeshinda maana yake tulikuwa tumeshinda mchezo. Kwa hiyo ni jambo hatuwezi kulirekebisha, ni kiasi cha wao kwenda tu kuangalia kama kuna sehemu paliteleza wakaboreshe na wao, lakini alhamdulillah tunakwenda Zanzibar na mechi nyingine na Azam. Yaani tunaondoka kesho hapa tunakwenda kwenye Zanzibar ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tumepoteza leo maana tumeangusha kombe la CRDB, nao akili nguvu tukaiweke kwenye ligi tukashinde mchezo wa Zanzibar tuweze kumaliza na ubingwa wetu inshallah. Asante Ali. Asante. Karibu. Amesema ninapita. Sisi nishamaliza. Mimi nimewapongeza. Safi, sio kazi nzuri. Jamani, kaongea kitu gani kingine labda? Amesema kwamba atajipanga mechi ya Zanzibar kule anawaua. Anajipanga yeye. Dada mbea huyu anakwenda kujipanga yeye. Umesikia alivyosema eti anawaua. Tumeotea. Sawa. Leo sasa kwa mara ya kwanza kwa mara ya kwanza leo Thabiti Zakaria anafanya interview. Azam ilikuwa imeshinda. Normally muda kama huu ndo angekuja Ibwe sasa. Kwa hiyo huyu ni msemaji wa kwenye Viki, Faraja ni Ibwe. Leo Ibwe yuko Dar es Salaam.